Na picha letu linaanza katika hoteli fulani ambapo kunafanyika birthday party ya tajiri mmoja aitwaye Mr. Lawson. Mzee mwenye mabinti wawili waliozaliwa na mama tofauti tofauti, mmoja akiitwa Savannah na mwingine akiitwa Veronica. Kipindi party linaendelea, bibi Veronica anafanyiwa surprise ya pete na mpenzi wake aitwaye Tony. Shangwe linazidi kabisa kupamba moto. Mara punde na wasili Savannah na anaonekana kushangazwa na kitendo cha pete ile, na alimfuata kaka mmoja kwa haraka na kumwambia, "Samani kaka, naomba uzuge kwamba wewe ni mpenzi wangu, please na kuomba katika hilo." Mara kweli bibi Savannah na mkisi Chadi na kumdogo wake akiona. Kiufupi ni kwamba Savannah ni mkubwa kwa Veronica, hivyo basi ni aibu kubwa sana kwa dada kwa single kwa wakati mdogo wake anavalishwa pete ya uchumba. Kipindi salamu zinaendelea, Mr. Lawson alimpa mwaliko Mr. Chuks akiwa kama meneja wa hoteli ende nyumbani katika party ya kuvishwa pete kwa binti yake. Lakini wakati Savannah anamtambulisha Chadi kwa wazazi wa ndugu zake, Mr. Lawson alimjia juu binti yake yule huitwa Savannah kwa kitendo cha kuishi na waiter ambaye hakuwa na hadhi kabisa kuwa naye. Familia nzima ilimbeza Chadi kwamba ni waiter, basi familia nzima ikawa imetawanyika na kubaki wahudumu tu peke yao. Chadi alimwambia kijana wake Mr. Chuks awe makini sana na hii familia, ni kama na mambo ya uswahili kidogo. Na kesho yake kuna pambazuka ndio siku rasmi kabisa house party ya Veronica. Bibi Savannah aliwasili peke yake. Ndugu wako poa kabisa wakazidi kabisa kumuuliza maswali. Veronica akaweza kusema kwamba, "Bana dada, mbona kama umekuja peke yako? Tulitarajia uje na mpenzi wako." Veronica ni kama alikuwa amegundua kwamba kulikuwa kuna mchezo alikuwa ameufanya dada yake kwa siku ya jana. Na bibi Savannah akaweza kusema kwamba, "Mpenzi wangu mimi ni mfanyabiashara. Kwa sasa atakuwa busy tu na biashara zake." Na bibi Veronica akaweza kusema kwamba basi ampigie simu amwombe radhi baba kwa udhuru alikuwa amepata. Na Savannah akasema kama nilivyosema uko busy sana. Bibi Veronica akaendelea kukomalia msumari pale pale kwamba usitaki kuniambia kwamba hauna namba mpenzi wako. Savannah alijiumauma sana mara ghafla mlango uligongwa. Walikuwa wanaulizana kama kuna yoyote alikuwa ametegemea ugeni, hakuwepo. Walipomkaribisha pale walishangazwa kabisa na kumuona Mr. Chadi ambaye walihisi asingeweza kabisa kufika kwa sababu hakuwa ni mpenzi wa kweli kabisa kwa Savannah. Bibi Savannah alimkumbatia na kumkaribisha pale aketi naye pamoja. Maswali ya mtego yakaanza bwana. Mr. Lawson ikabidi aulize, "Mlikutana vipi na binti yangu?" Ibana Mr. Chadi akaweza kujibu kwamba, "Tulikutana katika tukio fulani." Alisema bibi hayuko comfortable, hivyo basi mimi nijifanye kwa mpenzi wake mbele ya ndugu zake tu. Lakini leo hii tumekuwa wapenzi kweli kweli. Na Mr. Lawson akasema kwamba, "Ibana kisa chenu kinavutia kinoma noma. Inanikumbusha kwa marehemu mke wangu kipindi ambacho ananikuta Kabwela, lakini hakuniacha mpaka tulipofanikiwa." Na Veronica akasema kwamba, "Mr. Chadi, umesema unampenda kweli dadangu na lini utamvalisha pete?" Jamaa akaweza kusema kwamba, "Ni kweli nipasa nifanye hivyo na sidhani kama kuna haja ya kuchelewa. Leo ndio wakati sahihi kumvisha pete Savannah." Chadi alijuaje kama ataulizwa haya? Hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Ikawa imeisha hivyo. Sasa kipindi chote cha miezi 6, bibi Savannah alikuwa ni mtu wa kujitenga tu na familia kwa sababu mamake alikwisha kufariki. Lakini bahati mbaya huwa azifi na mamake wa kambo, na ikawa imemlazimu akae mbali nao kwa sababu alikuwa anapambania sana hisa ambazo marehemu mamake alikuwa amezichangia kwa Mr. Lawson. Na hapo tunamuona bibi Savannah akimfuata Chadi kazini kwake na kisha anampigia ili atoke wakaajenge mazungumzo. Na hapa Chadi kwa haraka anamuita Chuks ili ampatie mavazi ya waiter, akabadili na kisha akatoka. Bibi Savannah akaweza kumwambia, "Mimi naomba unioe." Na mchizi akaguna, nikasikia Savannah akaweza kwamba tumechumbiana, si ndio? Chadi akasema sawa, lakini haina maana tuoane. Bibi akaweza kusema ipo hivi, nahitaji kumtoa baba katika kampuni na mahakama inasema kwamba inatakiwa sahihi ya mwanaume kati ya baba mzazi ama mume wangu. Kiuhalisia baba yangu hatakubali kabisa, lakini wakili wangu ameniambia kwamba njia pekee ni ndoa tu. Imekaaje kwa upande wako Chadi? Mshikaji Chadi anaonyesha maluelue tu. Bibi Savannah akamwambia kwamba au mimi ni kuacha tafakari zaidi kwa sababu nimekushtukiza. Uwe na siku njema. Mchizi akasema subiri kwanza, nimekubali ulivyosema. Savannah akasema unasemaje? Akasema nitafanya hivyo. Na bibi akasema unamaanisha kweli? Akasema sio issue kubwa sana kwa sababu sina cha kupoteza katika hilo. Bibi akasema kwamba sawa, utapata mkataba huu ndio utakuwa msingi kabisa wa mipango yetu. Na jamaa mchizi kuitwa Chadi akasema wow, naona tutashikamana kinoma noma na hata mabusu atakuwa kede kede. Na bibi Savannah akasema upitie vizuri huo mkataba. Tutafanya hayo mbele ya familia yangu tu na sio vinginevyo. Na inakupasa kabisa kuishi na mimi kama mke na mume. Jamaa akaweza kuuliza akasema nini? Bibi akamwambia kwamba ndio ni lazima wazazi waamini kabisa kwamba mimi na wewe pia ni mume na mke. Kumbuka nitakulipa pesa nzuri tu. Hivyo basi kwa kweli mimi nahitaji uvunje kabisa mkataba wako wa kuwa waiter. Jamaa akasema hapana, mimi siwezi kuacha kazi yangu ya waiter kwa sababu mimi ni mwanaume kwa sasa. Nitaishije kipindi chote cha mkataba wako? Mkataba ukiwa umeisha ama umevunjika, mimi nitakaaje bila kufanya kazi yoyote ile? Bibi Savannah akamwambia sawa, mimi nimekuelewa. Tutafanyia marekebisho wa mkataba. Jamaa Chadi akaweza kusema kwamba lakini bosi upo sexy sana kiukweli yani. Huu mkataba utanishinda kabisa siku moja. Na bibi Savannah akasema kwamba hii ni kazi Chadi, usijiachie sana ujue. Basi bwana kwa siku hiyo akaweza kuachana kihivyo. Siku ya siku bibi Savannah pamoja na Chadi ndani ya mjengo mmoja bwana walianza maisha rasmi. Bibi Savannah akawa ameingia chumbani kwa Chadi bila hata kubisha hodi. Alichokiona ni balaa lakini tu alimezea mate. Bibi Savannah akaweza kuzungumza akasema nilikuwa nakuita uje tu ule mara moja, chakula kiko chini. Uje lakini sasa usipende kukaa sana uchi kiasi hicho. Ibana walikaa meza moja wakipata dina na wakipiga story mbili tatu. Lakini kwa upande mwingine ni kama Savannah
alianza kabisa kumpenda Chadi. Hasa siku moja nyakati za usiku, mchizi Chadi akiwa na Savana walikuwa kijadili namna ya kuandaa kabisa mikakati yao ili ifanikiwe. Bibi alishindwa kabisa kujizuia, akawa anamsogelea Mwamba ili aweze kabisa kumchum. Mchizi akawa amegoma na kumwambia kwamba mimi nahitaji kuondoka, inabidi mimi niondoke hapa nyumbani kwako, huu ni uvunjaji wa sheria za mkataba. Naye bibi Savana akuacha kabisa kulazimisha mpaka walifanikiwa kabisa kushiriki tendo kwa usiku ule. Na siku inafuata tena tunapata kumuona Chadi akiwa ofisini kama meneja pamoja na rafiki yake Chooks. Alikuja ex wake Chadi aitwaye Regina. Ikawa hivi, Chadi akapata kumuuliza, wewe Regina unafanya nini hapa? Na alikuwa ameuliza kwa mshangao kinoma noma. Bibi akasema kwamba nilikuja kutembelea tu wazazi wangu, nikamua nije nikusalimie. Na Chadi akamuuliza, nani aliyekuelekeza hapa mimi nilipo? Kiufupi kitu gani ambacho kimekuleta hapa? Na Chooks akaingilia kati mazungumzo hayo. Akasema huyu ndiye Regina unayemzungumziaga. Chooks akamuuliza kwa namna kama hiyo. Na Chadi akasema kwamba huyu ndo mwanamke ambaye alikuwa ameniacha peke yangu kipindi ambacho mimi sina maisha. Bibi Regina akasema kwamba najua kila sababu ya kunifukuza mbele ya macho yako, lakini tazama tuna mtoto ambaye anahitaji malezi ya baba Chadi. Naomba nisikilize. Kiufupi naomba nisamee sana mume wangu tupate kumlea mtoto. Bana Chadi alitoka naye nje pale na kuelekea sehemu tofauti na pale. Na kipindi akiwa anatoka, rafiki yake Savana aitwaye Wamu alimuona Chadi akiwa kabisa na muonekano wa suti kali kinoma noma na gari la gharama akiwa anaongozana na bibi Regina. Ikumbuke Chadi ni meneja na anamzunguka Savana na watu wake wote, na upande wa bibi Savana wakiamini kwamba yeye ni waiter tu. Basi yule shoga wa Savana aitwaye Wamu alimpelekea taarifa bibi Savana na kumtaka kabisa mdadisi Chadi kiundani zaidi ili amjue uhalisia wake, manake sasa nje ya boksi haendani kabisa na kuwa waiter hata kidogo. Jioni Chadi akawa amerudi bwana nyumbani na kumueleza bibi Savana kwamba anahitaji kuondoka. Wakati huo Savana akili yake yote ilikwisha kuvurugika, walisha kugombana na kulaumiana kwa sababu Chadi hakupenda kabisa kufuasiwa kimapenzi, ikiwa ndani ya mkataba walikuwa wamewekeana ulikuwa umezuia hayo mambo. Lakini pia Savana alihisi kabisa kuzungukwa mno na Chadi, akihisi ni kijana anayelelewa na kuhongwa na baadhi ya wanawake au kuhongwa baadhi ya vitu visivyoendana na kazi yake au uhudumu. Marigafla Chadi akawa amebadilisha mawazo, alimvuta kihisia Savana na kisha akawa amelala naye kwa mara nyingine tena. Hasa siku moja bibi Savana akawa amewasili pale alipokuwa anafanya kazi Chadi na kuomba aweze kuonana na CEO hapo ofisini. Aliomba subiri kidogo. Mara akawa ameingia Chadi akiwa na suti kali kinoma noma na huko akizungumzia madili ya pesa mingi mingi. Na hapa sasa bibi Savana ndipo anaupata kabisa uhalisia wa Chadi. Na usiku wa siku hiyo haukuwa mwema kabisa kwa Chadi. Alijaribu kumuelezea bibi Savana lakini Savana aligoma kabisa kumsamehe Chadi na alimpatia masaa machache alale naye pale na kisha pokipambazuka apate kuondoka hapo mjengoni. Chadi alimbembeleza sana bibi Savana lakini bibi hakuweza kukubali kabisa kumsamehe. Chadi alimfuata Savana kazini kwake na kumueleza kwamba amerudisha kampuni ya marehemu mama yake na kumuahidi kwamba hatomsumbua tena. Bibi Savana kuamini kwa kitendo hicho Chadi ambacho alikuwa amekifanya na ilitosha kabisa kusamehewa na penzi lilikuwa limerudi kwa kasi kubwa kinoma ya 5G. Na kama kawaida Chadi akiwa na sare zake za hudumu yani waiter alikuwa akimwandalia kinywaji Savana, na huku upande wa pili wanaonekana wazazi wa bibi Savana wakiomba ubia katika kampuni ilikuwa anafanyia kazi Chadi. Chooks aliwatoa pale ofisini na kuwapeleka mahali alipokuwa CEO. Mara ghafla anamkuta bibi Chadi pamoja na Savana wakiwa wanapigana mabusu kede kede. Na kama kawaida yao walianza kuleta vurugu. Chooks alipokuja akawaambia watulie na wapate kumpa sikio kabisa Chadi kwa maana ndiye CEO walikuwa wanamtafuta. Mr. and Mrs. Lawson pamoja na mtoto wao waliishiwa kabisa power. Na mrembo Savana akaongezea pale akasema, Chadi amenisaidia pakubwa sana katika kurudisha mali za marehemu mamangu. Zimerudi katika mikono yangu. Kiufupi kwa sasa wewe sio mmiliki wa kampuni hii wala mali zozote ambazo mamangu alikuwa ameandikishana na wewe. Kila kitu kiko macho hapa mkononi kwangu. Ndipo Chadi akaweza kumuita Chooks. Oya Chooks, jamaa akaweza kusema numbers. Chadi akasema kwamba wasindikize hao waende zao nje. Chooks akasema sawa mkuu, mimi nimekuelewa. Na siku chache baadaye, mchizi Chadi alimleta Savana nyumbani kwake na kumsurprise na pete ya uchumba. Mara kidogo anaonekana Chooks pamoja na yule bibi wa kuitwa Wanmo wakifurahia kabisa tukio hilo la kuvishwa pete kwa bibi Savana. Na rasmi maisha yao yakaanza kwa kasi kabisa kubwa wakiwa pamoja, yaani wakiwa kama mke na mume, au sio bwana? Na hapa tutakuwa tumefika tamati katika ile picha ambalo linaitwa The Mix Up. Cha kufanya nini mwenga? Usiache kulike na kucomment, halikadhalika ni kusubscribe katika ile channel. Ebane tunapwaga.